wetu apewe sifa. Kwa hivyo ni siku nyingine ya furaha tena tuwakuja mbele zenu, tuwataka tuweze kuwasiliana, tuwataka tuseme neno Mungu ameweka ndani yetu, tuweze kulitoa, na naamini wale Mungu waliopanga wa kusikia neno hili lazima watalipata. Haleluya. Maana neno la Mungu aliji bure tu, huwa linakuja kwa sababu, na aliwezi rudi kwake bila kutimiza yale ile alituma iweze kutenda ama kufanya. Kwa hivyo sisi tunakuwa tu watumishi wa kupitisha ama chombo cha kupitisha neno lake, na ndio maana tuonyenyekea mbele zake, tuomuomba aweze kututumia kama chombo chake ili ya kueneza neno lake likaweze kupita, likaguse watu, likawainue walioko chini wakaweze kuinuka. Hata zaidi ya leo tuweo tuenda kuongea kuhusu kupata uzima. Kupata uzima nao tuipata katika kitabu ya Ezekieli 37. Na pale nikisema Ezekieli 37 nafikiri wengi wetu tuwafahamu nini ilitendeka pale. Maana tunaona pale Ezekieli aliambiwa akaende akatabiri kwa sababu za mifupa zilikuwa zimekauka, na zilikuweko mbele zilikuwa ni mifupa za binadamu, na pale zimekuwa katika mahali zimetupwa na zimekaa pale miaka mingi. Ndio na Daudi ama Ezekieli anaelezewa na Mungu ya kwamba aende akazitabirie ziweze kusimama, ziweze kuinuka, ziweze kuwa watu tena. Na pale nafikiri Ezekieli pia alishangaa akamuuliza Mungu kweli, Mungu alimuuliza uadhani inawezekana? Naye nafurahi sana vile Ezekieli alijibu, maana alijibu ya kwamba wewe tu Mungu ndio wajua. Wewe ndio wajua. Kwa hivyo majibu yetu yote, majibu yale tunayohitaji, maswali yale tuko nayo, Mungu ako na majibu yake. Haleluya. Kwa hivyo hata tunaamini siku ya leo majibu ile atatupatia, ile jibu atakupatia wewe pia itakuwa ni jibu la kukutosha, jibu la kubadilisha maisha yako, jibu la kupatia furaha na amani, la kuendelea kumtegemea na kumuongoja huyu Mungu wetu. Kwa hivyo tunataka tusome kuanzia pale 11 tuende mpaka 14. Najua ni hadithi ndefu, lakini tumechagua mahali hapo tu pale kuanzia 11 mpaka 14, na naamini tutabarikiwa. Najua wewe ni msomaji mwema kwa Kiswahili, basi na kuomba ukasome dada yangu ama mke wangu. Ni kweli tutasoma pale kuanzia Ezekieli wa 10 na wa 37 na tutaasa pale mstari wa 11. Lakini kabla hatujaenda hapo, ningesoma mstari wa kwanza wa Ezekiel na ili ure ambaye hajawahi sikia hii neno akajue ina pahali Ezekiel alifika hapo namna gani. Na neno lake Mwenyezi Mungu rasema hivi, Ezekiel 37 mstari wa kwanza. Hallelujah. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. 11. Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Tazama, wao husema, mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yametupotea, tumekatiliwa bari kabisa. 12. Basi tabiri uambie, Bwana Mungu asema hivi. Haleluya. Tazama, nitafunua makaburi, nitawaingizeni katikati ya Israeli. 13. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Haleluya. Nitakapoyafunua makaburi yenu. Oh, yes. na kuwatoa nanyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu. 14. Naam, nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitawawekeni katika nchi yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi Bwana nimesema hayo, na yatatimiza, asema Bwana. Haleluya. Mimi Bwana nimeyasema na yatatimika. Yes. Haleluya. Nafurahi kusikia vile ya kwamba yale maneno yote Mungu amenena kwa mdomo wake
yote huwa yanatimika. Hallelujah. Hakuna neno lile alilisema likarudi kwake bure bila kutimiza ile alikuwa ameandaa iweze kutimiza. Kwa hivyo hata siku ya leo vile ameandaa meza mbele yako mbele yetu, ataweza kunena pamoja nasi neno fulani, na hilo neno litakuwa la kubadilisha maisha yetu na tu, kwa uzuri, kwa ubora, kwa kutufanikisha na kuwa na amani na furaha tukiwa ndani yake Yesu. Hale. Kwa hivyo leo tuseme tunataka kupata ama ni utapata uzima. Kupata uzima, hawa ni wana wa Israeli. Ah, mwanzo nataka kurudi pale medali inanifurahisha sana. Medali nikisoma pale 17:22 inasema namna hii: moyo mchangamfu ni dawa. Hallelujah. Bali moyo mwenye huzuni hudhoofisha mifupa. Moyo mwenye huzuni hudhoofisha mwili ama mfupa. Na hapa tuongea kuhusu mfupa, vile zilikuwa zimekaa pale, mfupa kavu zilikuwa zimetupwa, na hii inasema ya kwamba ni nyumba ya Israeli. Hawa ni wana wa Israeli, nyumba ya Israeli. Na tukifika pale tumesoma hapo 11 vile imeanza kusema vizuri, kuna mambo ameyanena pale. Anasema hapo mwanzo, hapo Mwenyezi Mungu akaniambia, wewe mtu, mfupa hiyo ya watu wote wa Israeli, wao wanasema mifupa yetu imeyeuka, matumaini yetu yametupotea, nasi tumekwisha kabisa. Mfupa yetu imeyeyuka, matumaini yetu yamepotea, nasi tumekwisha kabisa. Haya ni maneno magumu, maneno makali. Na naamini wende kawa pengine wewe dada yangu, wewe ndugu yangu, hata mimi mwenyewe, wende kawa nimenena maneno kama yale, kusema mifupa yetu imeyeuka. Mifupa yetu imeyeuka. Unasikia una uchungu ukisema mfupa imeyeuka, ni kama pale nimesoma katika kitabu ya Methali 17, ati moyo mchangamfu ni dawa, bali moyo mwenye huzuni hudhoofisha mfupa. Mfupa inadhoofika kwa sababu gani? Kwa sababu ya moyo mwenye huzuni. Na wakati huu tunapoishi, nyakati hizi tunapoishi, watu wengi tunapitia mambo mengi, na kweli utapata watu wana huzuni, ndio utapata watu wanatabasamu, lakini ukiangalia tabasamu ile wajua kweli sio kweli, ni kwa sababu mmekutana. Maana mtu huyu akiwa peke yake, mtu huyu akiwa katika kitandani chake, yeye pengine yualia ndio aweze kupata uzingizi. Maana amejazwa na huzuni. Na huzuni ya nini? Huzuni ya mambo mengi ya maisha haya. Maana maisha haya tunayaishi sio marahisi vile, sio rahisi vile, zaidi ukiwa hauna Kristo ndani yako. Zaidi ukiwa hauna Roho Mtakatifu anayekuongoza, anayetawala maisha yako siku baada ya siku. Kwa hivyo utapata watu wamenena ya kwamba mifupa yao imefanya nini? Imeyeuka. Kwa hivyo hawana amani tena. Mifupa yao ni kama imekauka, hakuna furaha tena kwa sababu ya mambo ya wanaopitia watu wao, ndugu wao, hata mimi pengine wende kawa nimenena maneno kama yale. Na zaidi kukunena mfupa zimeyeuka, ni kusema kama mfupa zako sio sawa, hata nafikiri kutembea ni shida. Ni kweli. Wakati mifupa, unajua mifupa inakuanga na plasma. Na nasema naweza nikaiita plasma, na ndio inakuanga pale katikati ya mfupa. Na wakati unasikia mtu akisema mifupa yangu imekauka, hiyo plasma ndio inakuanga imeisha. Na kwa hivyo ikiisha, ndio unasikia kuna watu wanakuanga na spongy bones. Plasma ndio bone marrow. Bone marrow. Na kwa hivyo unasikia mtu anakuwa na nini? Anakuwa na spongy bones. Sasa hizo spongy bones, mtu huyo hawezi akasimama. Na sana sana wale watu walikuwa wakipata polio, nafikiria walikuwa ni kama mifupa, hiyo ni ugonjwa inahusiana na mifupa, na ndio unaona hao watu hawezi wakasimama imara. Kwa hivyo wakati nilipokuwa nikisoma hii mambo ya Ezekieli, na Mungu vile alimnenea na akamchukua akampe
kutetereka katika hiyo bonde ilikuwa imejaa sana mifupa. Nilitaka kujua hii ilikuwa wakati gani. Mm. Na wakati nilisoma nikaona ni wakati huu wa Ezekieli, ni wakati wana wa Israeli walikuwa wamebebwa uhamishoni. Kwa hivyo sasa ile uhusiano ya wao na wale wamesaliwa nao ilikuwa imekatika. Na kwa hivyo walikuwa hata wanaona ni kama hawatakuja kukutana tena. Na hata wanaona tukiwa tutakuja kukutana. Inaweza kuwa sababu tumekaa nje ya nchi yetu kwa muda mingi. Kwa hivyo inaweza kuwa hata kuelewana na wale watu ni kama tumekuwa cut off. Unaona? Na ndio sasa walikuwa wananena wanasema juu ya mifupa. Haleluya. Unaona wakilalamika, wananungunika, wakisema sasa sisi ni kama watu ambao tumekuwa watu ambao tuko wapi? Hatuwezi tukaelewana na wale watu tuliacha. Yaani ni ndugu zetu na ni dada zetu. Lakini ile uhusiano tulikuwa nayo hapo mbeleni imeisha. Harafu imekwisha. Harafu sasa ndio hapa unaona naye Mungu. Mungu wetu ni wa ajabu. Wakati tunaponena na ndio Biblia inatuambia tunakuanga na nini? Na power katika ulimi yetu. Ndimi zetu zinakuwa na power wakati tunaponena. Hao watu walikuwa wananungunika, pengine walinungunika wakiwa mtu akiwa peke yake ama wakikutana wanaambiana, mambo imekuwa ngumu, hapa hata sijui tutaishiaje. Hiyo tu ni lugha ile tunaongea siku hizi. Mungu atusamehe kama wakati huu wa COVID. Unaona tu unakutana na mtu anasema unajua iko hivi na hivi, hata kumekuwa hivi. Nikweli. Sasa ile kitu tunayo tunakosa kuona uwepo wake Mwenyezi Mungu. Ati wewe uko na Mungu amekuweka ili usimame katika mwanya. Ili uwe ni wewe utaomba katika jina la Yesu, ili uwe ni wewe utafikia ule mtu mwingine. Lakini tunakuwa ni kulalamika. Tunalalamika kama hao watu. Tunasema mifupa yetu imekuwa nini? Imekosa nguvu. Halafu tunasema matumaini yetu yametupotea. Yani hope. Hope yako ile ulikuwa nayo. Ati miaka mbili ikiisha nitakuwa nimefanya ABCD. Nao COVID ndio hiyo boom. Imeingia. Sasa sababu COVID imeingia. Na pengine kuna project ulikuwa umeanza. Pengine ulikuwa umeanza kusaidia watoto yatima. Pengine ulikuwa umeanza kusaidia kusaidia masikini. Pengine ulikuwa umeanza project ya kufeed watu. Lakini sasa hii kitu imekuja. Kuliko wewe uone Mungu amekuweka. Wewe umeona ile kasi ulikuwa ukifanyia Mungu ni kama imekatwa. Kwa hivyo wewe ni kulalamika, tunakuwa watu wa kulalamika, naye Mungu yule ako juu anasikia. Na ndio sababu unaona akaona sasa hao watu sababu ya ulalamiko ule wako nayo, nitachukua Ezekieli nimpeleke nimuonyeshe. Sijui Mungu amechukua nani wakati huu. Anamwambia angalia wale watu nilioumba na mfano wangu. Waangalie vile wananena. Waangalie vile wanasema. Sababu ya COVID, sababu ya flood, sababu ya ile mambo yote inatendeka, moto na nini. Kuna mambo mingi sana inatendeka, kuna earthquake, kuna so many things. Hata siwezi nikasihesabu. Lakini ule Mungu ako juu, anajua. Hallelujah. Na sometimes Mungu huwa analeta hizi vitu zote ili watu wake wamrudie. Tumrudie. Ni kweli kabisa. Na tujue kuna nguvu. Ni kweli. Tujue kuna Mungu ana uwezo. Ni kweli. Na ndio akaleta Ezekieli, akamleta katika lile bando, akamwambia angalia hii mifupa, angalia hao ni watu wangu, hao ni watu wanaitanishwa nao sababu hao walikuwa wana wa Israeli. Kwa hivyo ni taifa lake Mwenyezi Mungu. Kweli kabisa. Hii ni taifa lake Mwenyezi Mungu. Na sisi tumeitanishwa na Mungu. Anataka tuwe na lugha tofauti. Ni kweli kabisa. Lugha yetu haiwezi kuwa kama lugha ya watu wa dunia. Lugha yetu inafaa kuwa tofauti katika jina la Yesu. Wakati watu wa dunia wanasema hakuna mwelekeo, tunawaambia kuna mwelekeo. Hakuna dawa, tunawaambia kuna dawa. Kuna Yesu. Haleluya. Na tukiendelea tukinena hivyo, tunabadilisha mafikira zao na vile wanafikiria katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hivyo lolote tunalo linena, Bwana anasikia akiwa juu binguni. Na wakati anaposikia akiwa juu binguni, yeye anasikiliza na anatumana. Haleluya. Anatumana. Anaweza kataa kutuma mtu kama Ezekiel ule tunaona macho yetu, lakini atatuma malaika wake. Anawaambia enda hiyo nchi ya Kenya,
enda hiyo nchi Amerika, angalia wale watu wameitanishwa na jina rangu, yale maneno inatoka katika kinywa chao. Acheni tusitupe tumaini. Haleluya. Tujipe moyo. Mambo ni magumu sana. Lakini tujipe moyo. Mungu amekuweka hai bado. Na as long as wewe unaishi, kuna kitu unaweza ukamtendea Bwana katika jina la Yesu. Haleluya. Hapo mimi nafikiri bado nikirudi nyuma nikikumbuka kwamba mfupa umetajwa sana pia katika kwa Biblia. Na pale napenda pale nimesoma Medhali pia imejaza imesema mambo kuhusu mfupa. Kwa hivyo hawa nyumba ya Israeli, na alikuja akasema pia ni hao nyumba ya Israeli, pia ni sisi tunao yanena mambo haya. Haya kusema ya kwamba mifupa yetu imeyeuka, mifupa yetu imeyeuka. Haleluya. Kwa hivyo ukiangalia pale katika Medhali 3 ndasoma pale 5 mpaka 8, lakini 8 ndio nataka tushike zaidi. Inasema namna hii: mtumainie Mwenyezi Mungu kwa moyo wako wote. Haleluya. Wala usitegemea akili zako mwenyewe. Utambue Mungu katika kila ufanyalo, naye atazinyosha njia zako. Usijione wewe mwenyewe kuwa mwenye hekima. Mche Mwenyezi Mungu na kujiepusha na uovu. Haleluya. Hiyo itakuwa nini? Itakuwa dawa mwilini mwako na itakuwa kiburudisho mifupani mwako. Oh, haleluya. Kwa hivyo kama tuhitaji mifupa zetu ziweze kuwa na kiburudisho, kuna dawa. Oh, haleluya. Umesema kuna nyimbo ilikuwa ya kuna dawa. Kweli. Kwa hivyo dawa ya mfupa ama ya wale watu wanaoteta namna hii ati mfupa yetu imeyeuka, basi tuomba leo sisi turudi tusome pale katika Methali 3. Inasema kumtumainia Mwenyezi Mungu kwa moyo wako wote. Tumtumainie Mwenyezi Mungu kwa moyo wetu wote. Wala tusitegemee akili zetu. Maana tuadhani akili zetu zitatuokoa, masomo yetu yatatuokoa, mali yetu itatuokoa, lakini nasema haitaweza kabisa. Ututambue ya kwamba tumtambue Mungu katika kila tufanyalo, naye atazinyosha njia zetu. Kwa hivyo akinyosha njia zetu, hatutakuwa na wakati wa kucomplain, hatutakuwa na wakati wa kuteta, hatutakuwa na wakati wa kusema ya kwamba mfupa zetu zimekauka. Hatutasema mfupa zetu zimeyeuka, bali tumemwachia Mungu, naye anatutawala. Napenda pale Mathayo 6:33. Napenda vile inaanza pale, nasema shughulikieni kwanza ufalme wangu na matakwa yangu, nayo mengine yote mnahitaji mtaongezewa. Shughulikieni kwanza. Hallelujah. Kwa hivyo tukiwa tunashughulikia ufalme wa Mungu wetu, oh haleluya, tunamtumainia Mwenyezi Mungu kwa moyo wetu wote. Wala atutegemea akili zetu, ya kwamba tunamtambua katika kila tufanyalo, tunamtambua Mungu. Basi anasema pale, itakuwa dawa mwilini mwetu, itakuwa ni kiburudisho mafupani wako, mafupani yangu, kwa mafupa yangu kutakuwa ni burudisho. Kwa hivyo mafupa yangu itakuwa ina furaha, sitakuwa nikiteta ama nikinena ya kwamba nina uchungu ama mfupa zetu zimekauka ama mfupa zetu zimeyeuka, bali nitakuwa nikisimama imara, nikijua Mungu wangu ako pande wangu, Mungu wangu ako hai, yeye ananishika mkono wangu kwa kulia na anatembea pamoja nami. Naomba ya kwamba Mungu yuishie milele, Mungu ule bado aliyoko hai aweze kukushika kwa mkono wako, akaweze kutembea pamoja nawe, ukaweze kumtumainia kwa moyo wako wote. Mtumainie Mungu kwa moyo wako wote, wala usije ukajitegemea, wala usije ukategemea binadamu, usije ukategemea akili zako. Mwachie Mungu naye atakuongoza katika njia zake za haki na za kweli. Amina. Na pale kweli tutakiri ya kwamba ametupatia nini? Ametupatia hope, ametupatia nini?
kwa sababu hawa walisema ya kwamba matumaini yetu yamepotea, lakini sisi tuakiri tumaini letu bado liko kwa Mungu. Tunamtumainia Mungu, hatuna mwingine tunayemtumainia, hakuna mwingine tunayemtegemea, maana sisi tumemwandama yeye, tunamfuata yeye, tunampenda yeye, tuakiri jina lake, tuakiri ya kwamba yeye ndiye ametosha maishani mwetu. Kwa hivyo hatutakuwa na nafasi kusema ya kwamba tumaini yetu imepotea. Lakini sisemi hivi ama ni kujivuna ama kufanya vile, lakini najua kuna wakati mambo yanakuja, mambo yanakukuta, mambo yanakukumba, yanakuwa mengi, yanakuwa makali, mpaka unaona tumaini lako limevunjika ama limepotea. Naomba ya kwamba usije kafika mahali kama pale. Naomba wewe umtumainie Bwana, naomba umwangalie yeye. Yeye ni kama mlima, ama wanaomtegemea yeye ni kama mlima Zayuni, kule hautingisiki. Kwa hivyo naomba usije ukatingisika, kwa sababu umeshikilia, umesimama kwa mwamba imara, naye mwamba imara ni Yesu. Mwamba imara ni Yesu. Naomba tusimame pale, tusije tukakiria kwamba mifupa yetu imeyeuka, tusije tukasema ya kwamba matumaini yetu yamepotea. Tumaini letu haitapotea. Ukiwa na tumaini kwa mwenzako, basi uende kawa itapotea. Lakini ukiwa tumaini lako ni kwa Mungu aishie milele, Mungu mwenye nguvu zote, Mungu aliumba inchi na vyote vilioko kwa kunena tu, bado ana nguvu la kubadilisha yale unaoyapitia. Tumaini lako liwe kwake. Haleluya. Tumaini yako liwe kwake, maana tumaini yangu liko kwa Mwenyezi Mungu. Pale nimesoma tena, ndasoma tena pale Methali 3. Haleluya. Kwa sababu pia naongea mambo ya tumaini. Haleluya. Nasema mtumaini Mwenyezi Mungu. Amen. Kwa moyo wako wote. Mtumaini. Haleluya. Usije ukasema tumaini lako limepotea. Mala wewe mtumainie Mwenyezi Mungu. Kwa moyo wako wote. Asante. Wala usitegemea akili zako mwenyewe. Umtambue Mungu katika kila ufanyalo. Ukimtambua Mungu katika kila ufanyalo, hii ni kama vile mke wangu hapa ameniambia nitoe ushuhuda, ni kumtambua kwa yote ninayo yafanya. Ninakumbuka yale amenitendea hapo awalini, na ile ataendelea kunitendea. Kwa hivyo tumaini langu bado liko kwake, sitaogopa na sitakufa moyo, naendelea kujipa moyo, na simama imara kwa mwamba ule, maana mwamba ni Kristo. Na ndio naomba wewe unaotutazama, wewe unaotusikia, ati wewe leo utainuka, mfupa zako zitaburudishwa. Haleluya. Kwa neno hili, kwa sababu tumaini lako pia tena linabadilishwa. Tumaini lako liangalie kwa Mungu aliyoko hai, alionena na akinena anatenda. Akisema anatenda. Amen. Mungu wetu sio mwongo, sio binadamu aweze kutudanganya. Mungu wetu ni wa ajabu. Haleluya. Kweli tutachukua break, halafu tutarudi tuende first off na 13 Hallelujah. Na 14 Hallelujah.